Nyasu, sasa si mnajua Nyasu alifanya ile kitu. So leo by the way tunataka tumbody shame. Kwanza naanza na food, nataka kuja apate hii food na dishi. Akianza kudishi nianze tuanze kuingilia, si ndio? So today we are doing this prank, body shaming your girlfriend. Body shaming Nyasu in short. Ama aje. So mchangamke, hii banga inakuwa hapo YouTube. Mlike, share, subscribe, fanya niyo kitu kama kawa, ama aje wadau, msiniangushe. Prank moto, kama si moto ni moto sana. Wait for the video. Pua. Bebe. Baby. Eh? Unafaa ni nisukuje huku. Ngoja nakaa. Babe. Ha? Sikisho twende nini? Twende? Twende... Iyo mwale nye nilikutumia leo. Hai. Patia biscuit. Unakambia kuja tukae huko. Mbona unakujanga tu unaanza kula? Shida ni gani? Shida gani? Mimi nashangaa. Usiwezi kula chakula changu kwa amani. Lazima uonje, lazima uguze. Hizo biscuit zote utamaliza peke yako babe. Ndio maana nimejekea. Zote. Mm. Sawa. Sidi remote basi. Shika. Chukua moja. Moja. Chani kupi. Usifure. Shika. Ii mungua nipatie zingine. Nasu leta nijichakulie. Shika moja. Shika chakula. Juice gani? Kila kitu nataka. Kwa nyonga. Na nini? Kwa niko na kamba. Niambie. Nipatie hatuban nipe. Hatuban gani? Mm-hmm. Sawa. Kwani hiyo nyingine itamate itaweza? Achilia hii ni chakula. Kidogo ya mwisho. Hapana, wacha. Ya mwisho. Wacha bebe, tusumbuane. Kaa, songa hivi. Unakaje kwa kiti vibaya? Kaa vizuri. Nisonge wapi? Susonge vizuri hivi nyuma. Unamaliza ku. Nipatie remote. Unamaliza cushion. Nipatie remote. Remote ya nini? Nimekuita hapa tuongee. Mbona unaitisha remote? Kwani uko ongelesha TV ama? Nimefanya nini? Mimi this time around. Kwani kila siku najonga tuko na makosa. Kuna siku naona tu watu wanafaa kuongea. Au nitangi tuongee bure. Bure? Hmm. Kwani kila sana kulipishanga pesa. Pani. Ha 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 ha. Nipatie remote. Sikupe remote. Ah! Niambie. Nipige ka story. Tutaenda basi kesho kwa hiyo mall. Mall ya nini? Unaona mbwa wewe? Tutacheza hizo games. Wewe ni mwezi kwa kona. Siniliona ni 900 per person. So hiyo si pesa. Na ni unlimited. Hiyo siyo pesa. 2 hours. Siyo 900 tukaya hapa tununua nyama choma tukule. Sitai kukaa hapa mimi. Haa. So tuenda kupiga raundi mwenda. Nipate kwa juice ni teramisho ni ache kuko. Juice ya nini? Ni ache kukohoa. Awe ni kwa overdue tituwebu. Kufa. Acha. Bebe acha na juice yangu. Nini wacha kunisumbua. Suluku umekaa tu bedroom. Hiyo uko na kula. Urudi nini ndio wewe unakuta hapa? Nakula. Unakula nini? Ouch. Hmm? Kuna kula nini? Kwa nakula hizo mambembe. Hmm. Wai. Na sasa suniambie kilo umenitia hapa unaniweka tu hapa nimezuba na utaki kunipea remote. Tangu nataka kuuliza hivi tangu January na saa hii. Tangu tutoke January na saa hii. Wewe unaona tofauti yoyote? Tofauti kwa wapi?
kwako, unaona tofauti kwangu? Ah, ama unaona uko tu sawa? Sasa nimefanya nakuuliza, unaona tofauti ama unaona uko tu sawa? As in you general me? Ah, vitu nafanya ama wewe general? Sasa nimesema general. Wewe unaona uko sawa? Eh, kabisa. Nimekufanyia nini sasa sai? Mnifanyia nini? Kwani unaonanga tu kila saa kitu mnifanyia? Sasa mnaniuliza maswali. Sinaulia ndo nene kichwa chako iko aje. Juice ya nini? Niko na serious conversation. Nipatie juice basi niteremshe mate. Teremshe mate gani? Tuache kunyonga. Niko serious, achana mambo ya juice. Unajua niko serious na unaleta jokes. Kunywa, kunywa, kunywa ulipuke hadi. Kunywa hadi ulipuke. Kunywa ulipuke. Staki, sukunywa. Nataka kulipuka. Ona nikuonyeshe. Ah, acha. Na unge na unaniletea mambo ya juice. Niko serious. Ona kidogo tu. Unajua kila saa mtaka kuongelesha unaonanga ni mchezo. Tunaanza kuongea sasa. Ona. Acha. Achana. Ona hiki tuniliona. Hakuna kitu uliona. Acha. Na ngoja nikuonyeshe hivi. Hebu ona. Niko serious. Babe. Wacha kuniita hebu. Mgeni akikuja unajua nakaa huko. Pata remote. Wao jioni vile unakaa. Ah, ona remote. Achana remote, ona vile unakaa. Wapi? Mwili yako. Mwili yangu wapi? Haoni vile umenona nona? Naongea na wewe, haoni vile umenona? Niko serious by the way. Janona. Siko jokes. Sijanona. Ona vile uko na manyama, ona, ona. Hii ni nini? Sijanona. Sisi kujuzi tumepima kilo yangu. Kilo yangu nini? Ona vile umenona, unakaa mshosho. Niko 60. Unakaa mshosho. 60, 60, 60. Hata mwanamke akipita 50, huyo ni brother. Huyo si mwanamke. Ona. Wewe mimi, ona. Wewe uko na 87, niko na 67, unaniambia sijui hapa. Mimi ni mwanaume. Wewe ni mwanamke, nafaa kuwa chwani. 87. Mimi ni mwanaume. 80. Unakaa Lotto Tanks kudanganya. Acha nikwambie tu, kama uende kwa picha yako ya Januari na saa hii ujiangalie vile unakaa. Umekula kula majanga, ona vile unakaa. Unasikia tu sawa. Naongea na wewe, niko serious naongea na wewe. Unaenda wapi? Remote nini? Ndio ni assume. Bila kila siku na assuming. Nao ni assume. Nipatie remote. Ona vile umenona. Umenona. Tuona tumbo imeshikana sijui na mgongo. Matako hata imepotea. Ulikwanga hata na kafiga. Siku hizi hakuna. Huko tu. Hebu niambie conversation umenitia. Ona mashavu. So niambie conversation umenitia hapa. Sinaongea. Kwani wewe usikii nikiongea? Ndio kwani tumenitia hapa. Nimekutia ukufu. Iwako ni body. Tumenitia hapa. Iwako ni body. Kuni body shame. Kukubody shame wapi? Yes, body shaming. Yoni body shaming gani? Body shaming ni nini? Nakwambia ukweli. Hakuna mtu mwingine anaweza kukuambia ukweli kasi mimi. Ona vile umenona, utakuwa obesity. Na baada tu ujazaa, wakati utazaa, utakaa tu hivi. Utakaa mokimo ama ni Lotto Tank. Ona vile uko. Na nitazaa nikifanya nini nikikuzalia watoto wako? Before nizalie wewe. Ah, nikikuzalia watoto wako. Before nizalie siwezi kubali. Siwezi kubali ukae hivi. Ndio nataka uchange, ndio ukizaa hata kama utanona tu kidogo. Lakini sasa umeshaanona. Sasa ukikula ukizaa utakuwa nona, utakuwa hivi. Umeongeza shida juu nyingine. Unaenda wapi? Naongea na wewe. Shida yako ni gani? Unaenda wapi? Be just leave me alone. Leave you alone. Where are you going? Yeye ndio kitumenitia hapa. Nimekuitia hapa you check your body. Sawa, I'll check it. I'm talking to you. I have checked it. Nataka kila siku unaenda kwa kioo unajiangalia. Wachana mkono wangu. Naongea na wewe. Niachilie. Unajua ni mafuta tu inakudanganya uko na nguvu ama ujui. Unajua ni mafuta inakudanganya uko na nguvu. Na ni body shame. Na body shame nini? 2023 na body shame ukweli. Mtu bado. Ulikaa 2023 una body shame. Uliingia kwa nyumba ukikaa hivi. Mtu bado. Uliingia kwa nyumba ukikaa hivi. Na kuuliza January ulikuwa unafanana hivi. Na body shame mtu bado. January ulikuwa unafanana hivi. Na kuuliza ulikuwa unafanana hivi, so nijibu swali yes or no.
kuna kitu inaitwa happy weight. Happy. And regret gaining it. Happy weight ni nini? Kuna nanona hivi. Kwa unataka unabishana na nguruwe? Eh? Wewe ni binadamu. Na wewe ni kademu. Bado hujafika 30. Check your weight. Check your body. Kukula majanga hapa kwa majanga. Na usipopewa, nakuja ni pepe sana sijui ya pizza. Umeninyima, you don't love me. Nyef nyef nyef. Na najaribu kuregulate ndio kuwe na mwenzuri. Mwana nipatianga basi yodo. It's because you always look for a way to blackmail me. Kila saa. Ati sikupendi. Mara unanyamaza. Ama unafanya. In short, I'm not pretty. I haven't seen you're not pretty. You are pretty but umejiachilia. Umejiachilia huko tu. Wewe kazi ni kuingest tu. Cool nini? Nasi nima kusikia. Unaingia gym. Na usipo ninakwambia hivyo usipo ingia gym nitatafuta ka side chicken kana toshana vile. Nikuna toshana Januari. Mtafutane. Mtafutane. Hata naweza tafuta ni baba hivi. Usitafute side chick, tafuta main. Paka uende gym. Usipoenda gym tutakosana. Tafuta main. Unakaa lotto tank. Uko mfupi round. Au jioni? Sawa. Haujui hata mbele ni wapi nyuma ni wapi? Sawa. Ni sawa nimekusikia ni sawa. Na uko hivi. Sasa umefika kwa nyumba umejiachilia. Mbora umejiatulia, unakula kula. From the person I call my boyfriend. Nishla nini, lazima nikwambie ukweli, mimi ndo nitakwambia ukweli. Hama natakwende uko nje watu nitakwambia, sikuzi umenona, sikuzi unakula, warafu unakuja uniambia hapa, watu wananiongelesha, sijui nyefu nyefu wananiongelesha. Nikwambia ukweli, you work on your body, unakaa tu nyefri nyefri. Hama ujioni, wachana na mkono yangu, I'm talking about you. Nikiongea about you, wachana na mkono yangu. Akuna pe unaenda uhepi. You know, I never thought uhepi it's like a point you talk to me that you're talking to me right now. So umenona. Never ever. Ni umbe umenona muja nona. Niachilie. Umegain weight muja gain weight. Niachilie. Yes or no? Just leave me alone. Leave you alone what? Leave me alone. Nikuachana mkono yangu. Ninaongea na wewe. Akuna pe unaenda. Achana mkono yangu. Shida ni nini? Niachilie. Nikuachilie ni nini? Suonge ni kusikie. Nasu niachilie ni nini? Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Sijui. Nimekuta tukae hapa. Na tutakaa. Sikai. Haya. Hakuna pe unaenda. Sikai. Sikai. Niachilie. Achana mkono wangu. Sikai. Niachilie. Niachilie. Tunakaa. Niachilie. Sikai. Uende wapi? Uko na gati za kuniambia vitu zote unaniambia saa hii. Nakwambia. Umenona. Ona gati za mkono vile inakaa. Inakaa nini? Ya shosho. Ona. Kuna nyama nyama tu. Kufanya hivi natingika. Kuna mafuta. Natu ujafika taki. I've had enough. Enough ni mimi. I've had enough. Mado, napadu ujasikia. I've had enough. Achana mimi. Nito hii mafuta inakundanganyo kuna nguvu. Ebu achana mimi. I've had enough. Uchana mimi. Nyachilie. Chukua chilie. Ndra kuenda hapi. Nataka kukuondokea utafute main chick. Nini? Wewe ndo main chick na lazima mimi si main chick wako. Mimi si main chick. Wewe ni? Sijui lotto tank. Kata nini unaleta jokes? Na niko serious. Sasa unasema mimi ni lotto tank. So unakaa lotto tank. Sawa. Si mimi ni lotto tank. Ndio katafute main chick. Nichilie. Unaenda wapi? Nichilie. Ukiambia ukweli umeshakasirika. Unaenda wapi? Ndio katafute main chick. Main chicks ni wewe. Mimi si main chick. Wewe ni? Lotto tank. Unaenda gym na ufast. Yondo the next chance. Wachana, usijaribu kuniuma. Kwa hiyo unaona mimi ni chakula. Unataka kuniuma mimi ni chakula. Niachilie. Kwa hiyo nyumba huwezi niuma, mimi si chakula. To relax. Niachilie. Unajua kile conversation unaipanga hivi, unajifanyanga uko na nguvu una hepa. Na si niachilie na niumiza mguu. Na si relax, hii mguu ilikuwa hapa. Haikukua hapo. Unaenda. Ilikuwa wapi hapo saa ngapi? Saa ngapi? Achilia lotto tank iende ikachote maji. Niachilie. Kuachilie. Niache, niende nikajaze huko maji. Niachilie. Na nitoe huku kwa vitu zako. Sitaki kuwa katikati ya vitu zako, nitoe. Na si nitoe. Toi zina vile umenona, unaona? Chabi chabi, manono, madhufu, unaona? Madhufu. Unaona tu. Na ulikuja hapa kama wewe ni kazuri, ka stiff. Sasa unakaa puffy. Makaa zile dolls, wanasemanga puff ama ni tough. Wamedisindilia vitu. Na ulikuwa mzuri, ulikuwa hata kamwili kalikuwa kanashika unasikia kako sawa, kanyororo. Sasa hii hakuna shape.
shape iko imeenda. Ndio maana siku zinavaa tu madera. Umejiuliza mbona unavaa madera? I used to put on dresses, used to put on good things. Siku hizi ni madera, madera. Ndio watu wasijue umenona. Sawa. Niachilie. Sikuachilie. Sawa, niachilie. Sikuachilie. Paka useme uta change. Usiposema uta change sikuachilie. Kama uni promise you are going to go to gym na kufanya nini? Sasa nini? Unashika unataka kulia. Niachilie. Sasa unataka kulia, mbona unashika shika macho? Nimelia nini? Usijaribu. Eh. Kilia utaona. Niachilie. Ukilia nitakunyima chakula wiki. Sawa, niume. Ni nini unani? Wacha na mimi. Kwani nyumba lazima ukonde. Lazima urudi kivile ulikuwa. Ujue hivyo. Usinishike. Niachilie mkono. Usipokonda. Nakuletea side chick. Atakukondesha na depression by force by fire. Unasikia? Ni nini unaniambia? Nini? Nakwambia kweli. Wacha usinishike. Enda ujaze meno yako kwanza. Hakuna shida. Enda ujaze meno. Sawa. Niachilie. Nitapigia, nitapigia Yesu simu anijazie. Pia mimi nitapigia Yesu simu anipunguze weight. Akupunguze weight. Ulikuwa hivi. Afadhali mimi nilizaliwa kama niko hivi. Wewe ulizaliwa hivi. Ulizaliwa kama wewe ni kimomo. Usijibu. Mimi nilizaliwa kama sinikani niko na gap. Wewe ulizaliwa kama wewe ni kimomo. Kama kielanto, kitu kubwa kubwa. Makaa kishosho. Lia. Unataka kulia? Lia. Nitakuambia ukweli. Unalia nini? Wacha kulia wewe. Ukiambia ukweli unajifanya unalia. Unalia nini? Upunguze weight kwa hii nyumba. Usipopunguza weight utaona. Unalia nini? Utarelax ama utarelax? Hakuna pia unaenda. Leo you are not escaping this conversation. Kaa huko. Nalialia nini walio. Wacha kulia. Unalia nini? Wacha kulia. Ilikuwa prank. Sikuwa nasema ukweli. Wacha kulia. Ilikuwa prank. Wacha kulia. Uko saa ujanona. Sama unalia ujanona. Namanda ilikuwa prank. Ujanona. Sorry. Ilikuwa prank.